Kwa wale wote ambao hawajui kuhusiana na Ethereum 2.0 au tunaita the merge, hapa kinachofanyika ni kwamba Ethereum kipindi cha nyuma, hii ni issue ambayo imetokea tarehe 13 mpaka tarehe 15. Ethereum kipindi cha nyuma kabla ya hii 2.0 kutokea ilikuwa wanaita ilikuwa katika proof of work. Yaani kwamba watu wanafanya kazi ili waweze kuimine Ethereum. Kwa wale maminer ambao wanamiliki zile block, kinachotokea ni kwamba kila transaction inavyopita, hii ni sawa na mtu ni sawa na minara ya simu. Kwa mfano kama upo Dar es Salaam unamtumia mtu hela Kigoma, kwa hiyo itapita kwenye minara ya simu ile transaction yako. Kwa hiyo wale wamiliki wa minara ya simu walikuwa wanalipwa kulingana na nini? Kulingana na wao wamemiliki minara mingapi au una minara. Kwa kila mnara ndo kama tunachukulia kama block, kila block moja. Kwa hiyo transaction inavyopita mule wewe unalipwa, ndio inaitwa gas fee. Kwa hiyo gas fee zile zinalipwa kulingana na wale watu wenye block ambao wanarahisisha transaction. Lakini kwa upande wake mwingine, kwa sababu zinafanana tu na za Bitcoin, kwa sababu tunajua Ethereum iliiga kutoka kwa Bitcoin jinsi ya kumine na kunini. Madhara yake sasa ndio hivyo, inaharibu environment pamoja na umeme, unatumika umeme mwingi sana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kilichotokea sasa hizi wamehama sasa Ethereum kutoka kwenye proof of work, yani kwamba lazima uwe na mine lazima mine kitu afu ndo apewe reward ambayo ni ile gas fee. Maana gas fee kibongo, kwa mfano kama kibongo bongo sisi tunatumia, au kwa hii mitandao ya simu tunatumia ndo zile nini, tozo pamoja na makato yale ya simu. Yes. Sasa hapa kinachotokea sasa hizi hii the merge inavyotokea ni kwamba wanaitoa katika ule mfumo wa proof of work, wanaingia kwenye proof of stake, yani staking. Maana yake nini? Maana yake mtu alipwi sasa kwa kuwa na zile mashine za kunini. Hapana. Wanawalipa watu transaction zinavyotokea kulingana na wanavyoenda kustake. Sasa hapo ndo process inayokuja wewe ya mbele, kwamba kwa sababu blockchain nyingi sasa hizi zinazoanzishwa proof of work wanaitoa, maana yake ile inafanya transaction inakuwa slow. Ni kama blockchain ya Bitcoin transaction zake ni slow sana kulingana na nini, na hizi transactions zingine. Kwa mfano Solana wao wanatumia proof of work na proof of history. Kwa vitu viwili wanatumia proof of work na proof of history, lakini sana proof of history, kwamba transaction kutoka kwenye block moja kwenda block nyingine, wewe ukiwa unamtumia mtu kwenye wallet nyingine, haiangalii yani haiangalii mtu ambaye ni miner. Hapana, wenyewe wanaangalia historia. Kwa ndo maana Solana ni the fastest kwa sasa hivi. Inawezekana zikatokea zingine fastest blockchain ambayo ipo, na ndo maana inapata popularity kubwa sana. Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi kwa sababu kubwa ni hiyo. Japokuwa Solana bado wapo kwenye phase ya kuendelea kujibuild, kwa sababu Ethereum wapo vizuri, manake kwenye labda ulinzi na nini, lakini Solana bado. Tunakumbuka mwezi wa 8 kuna wallet karibia 8,000 zilikuwa hacked, sababu kubwa kuna bado baadhi ya sehemu ambazo hazijakaa vizuri. Kwa hiyo haka aliiba Solana nyingi sana. Kwa hiyo na baadhi ya watu ambao walikuwa wamewekeza coin zao kule, lakini still tuliamini kwamba baada ya ile hacking bei ya Solana itapungua, lakini haikushuka. Kwa hiyo ilibaki vile vile. Unaona? Kwa hiyo hata Ethereum ilipata hayo mambo mpaka imekuja kwenye saizi 2.0. Manake wale developer devs walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuweza kuhakikisha inakaa vizuri. Kwa saizi wamehama sasa, ndio wameshahamia kwenye, na ndio maana unakuta Ethereum imedip kidogo, kutokana na nini, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawezi kuuza ndani ya siku kadhaa, kwa saizi wameuza, na maana coin zinashuka. Okay, huo ni uchambuzi mdogo tu kuhusiana na the merge ambayo imetokea. Kwa saizi imehamia kwenye proof of stake, na ile ya work imeshatoka. Okay guys, have a nice day, tukutane kwenye somo lingine.